Ulizeni wale mambobu masonko na ushe yanga mambavi wakuambie jumi waksi yangu ni kuosha mbavi. Uniambie ni kuoshe inje tu na nikupanguza. Ninunue maji mbao, ninunue omo siku hizi mefika 10. Nushi ndaga sijabonya alafu mi ubonyaga mili moja. Na yenye nimeangukia mi kwanza umi waga naangukianga givao hapa dago kona. Na hiyo givao na kulanga ugali na nyama na inakwaga nimetameta. I'm sorry. Hapana, huyu ni lezi wa besi, namlezea. Sasa ona namtoa sigara kwa mdomo. Mwambie arudishie mzee sigara yake. Unajua ni mzaa yetu, heshimiane. Amekuja kivyake sasa hata msiwe. Una nani unaka kama hizo? Si, si ati nini? Huyu mori wa mimi. Mimi mori wa besi. Wewe umeumia wapi? Amanuma. Huku. Ari zeko nasha. Ari ebu ngaria. Namugongo. Kwa mugongo metandikwa bako. Sombili. To jingara dadati. Dadati ngo ni fisangabi. Dadati fisangabi. Nekangabi. That dirty. Watu wangapi? Kuche. Hapo hao kuwa, hapo sawa ingidia. Mino ni ya? Vesto. Ona hapa. Dirty boy. Amisi ya ndio si. Awe nama. We, nga kuuliza. Mwono. Ini mwono, mtu wangu. Ini mwono, nini mwono. Ebu nambie, ebu ngadi. Nga uuliza. Ebu sikia ini meno, ebu ni kuma aje, ebu ni kume. Kwa nini? Jua nini? Nifanya jobu na nini? Wewe ndio mbuyu, juu wewe tulikuanga na wewe mtaa. Mimi kibuyu, wewe wewe ukuwa mpienga, si tulikuanga ya adi yako. Alafu saa hiyo ukatutoka. Raundi hii unadunganga mpaka mbuyu. Simfuate mama yenyu. Wewe ni mzae wa mimi alafu ukaniruka. Utakuja kunizika baba.